Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa uzima huu na afya, maisha, jinsi huyu Mungu wetu anavyotujali na kutupigania katikati ya harakati za maisha haya. Kwa kweli hatuna kujisifu, tunamrudishia Mungu utukufu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Jackson Justin Mpongo, mchungaji. Karibu katika somo la leo. Katika somo hili la leo tutajikita katika sura ya pili ya kitabu cha Ufunuo, na katika somo hili tunaangalia uchambuzi yakinifu wa historia ya kuandikwa kitabu cha Ufunuo na makanisa 7 yaliyoandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo. Moja ya dhana mbaya na dhana nyingi katika vichwani mwa watu wengi wamedhani ya kwamba kitabu cha Ufunuo ni kitabu kilichofungwa, ni kitabu kisichoeleweka. Nataka nikwambie habari njema, kitabu cha Ufunuo ndio dira ya muumini ili kuendea maisha haya yajayo, ya sasa na ya baadaye. Tumwombe Mungu atupatie Roho Mtakatifu kuweza kutufundisha katika somo hili la leo. Baba na Mungu wetu, rafiki yetu, unayetujali na unayetupenda, umetupatia mafunuo makubwa katika maisha yetu. Tumekuja kwako, tunashiriki baraka hizi za kujifunza kitabu hiki ambacho umeruhusu kije kwetu kwa wakati na nyakati zetu. Ninakushukuru kwa kuwa utatupatia Roho Mtakatifu awezaye kufasiri hata na mafumbo. Ninaomba haya nikiomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen. Kitabu cha Ufunuo kiliandikwa na mtume Yohana, mtume akiwa uhamishoni katika kisiwa kile cha Patmo. Kwa nini alipelekwa huko? Alipelekwa huko kwa sababu ya mateso ya imani ya wakati ule, na wanatheolojia wengi bilia kwamba kitabu kiliandikwa kati ya mwaka wa 90 hadi wa 95 baada ya Kristo, na alipokea maono hayo kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe akiwa katika kisima kile cha Patmo. Huko mkitadha mkubwa sana wa kitabu hiki, kanisa lilikuwa linapitia mateso makali kipindi hicho, na tunaona jinsi ambavyo mitume walikuwa wakiuawa, mitume walikuwa wakipata mateso, wengine wakipelekwa magerezani, na hata Yohana alikuwa amepelekwa kule Patmo. Alichemshwa kwenye pipa lakini bado hakuchemka. Kanisa lilikuwa linapitia mateso makali, kulikuwa na mafundisho ya uongo na kupoa kiroho sana kwa kipindi hicho. Yesu anazungumza moja kwa moja kwa makanisa haya 7 kupitia maono ya mjumbe wa Mungu Yohana, na kusudi ya kuandika kitabu hiki ilikuwa ni kuimarisha kanisa wakati wa mateso. Tunaona namna ambavyo mateso yalivyokuwa yakiendelea, kulihitajika ufunuo wa mambo yajayo ili aweze kuimarisha na kujua namna ya kuenenda katika barabara, kuwatahadharisha waumini, lakini pia kuwatia moyo ili waweze kuendelea na kuwa waaminifu. Sasa tutaangalia sana hapa katika sura hii ya kitabu cha Ufunuo, sura ya pili mstari wa 1 hadi ule wa 7, na tukijikita katika kanisa mojawapo, kanisa la Efeso. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota 7 katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara 7 vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajitao mitume na sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini na neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Efeso ulikuwa ni mji mkubwa sana wa kibiashara, tena sio biashara tu, ibada za sanamu.
Historia inasema Efeso, kwa kuwa ulikuwa ni mji mkubwa wa kibiashara na ibada za sanamu zilikuwa zimejaa hapo, tunaona jinsi ambavyo kulikuwa kunahitajika utambulisho wa kumtambua Yesu kwa hilo kanisa lililokuwa katika mji wa biashara na sanamu zinazokuwa zikiendelea ibada zake. Fungu la kwanza tunaona anayeshika nyota 7 ni Yesu. Tena hii ina maana ya kwamba ana mamlaka juu ya makanisa yote, neno kushika nyota 7. Lakini tunaona sifa za kanisa la Efeso. Tunaona Mungu anazungumza na Yohana katika maono kwamba anayajua matendo yake. Walikuwa wachapakazi, walikuwa wavumilivu, walikuwa wanachukia uovu hawa watu wa Mungu. Tatizo lao walikuwa na lawama, waliuacha upendo wao wa kwanza. Kwa kuwa walikuwa sahihi imani, lakini kuna mambo hawakuwa na upendo wa dhati kwa Mungu. Lakini tunaona walipewa onyo, nitakiondoa kinara chako, maana wangepoteza uwepo wa baraka za Mungu katika maisha yao. Tunaona Mungu kupitia Yohana anawapa ushauri, kumbuka, tubu, urudi. Kumbuka ulipotoka, tubu, rudi kwa matendo ya kwanza. Jambo jema walilofanya, tunaona jambo walichukia matendo ya Wanikolai. Maana yake walikuwa wanapingana mafundisho ya uongo. Tunaona pia wanapewa ahadi, nitampa kula matunda ya mti wa uzima, uzima wa milele kwa wale watakaoshinda. Kanisa la Efeso linatufundisha mambo makubwa matatu muhimu. Inawezekana kuwa na imani sahihi katika maisha yako, lakini kwa kosa upendo. Mungu anathamini moyo kuliko matendo yetu. Mungu anathamini moyo uliojitoa kikamilifu kwake kuliko matendo. Toba na kurudi kwa Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Haijalishi ya kwamba wewe ni Mwadventista au sio Mwadventista wa Sabato. Toba na kurudi kwa Mungu ni muhimu sana kila kuitwapo leo. Lakini tunaona thawabu kwa wale wanaoshinda. Mimi natamani nikupatie swali la kujitafakari. Je, bado una upendo wa kwanza kwa Mungu wako? Je, bado una upendo wa kwanza kwa Mungu wako? Lakini swali la pili, kama Mungu angeamua kuandika barua kwa kanisa lako lingeandikiwa barua ya namna gani? Mungu wetu anatamani kutusaidia kuvuka vizuizi, kushinda changamoto katika maisha yetu. Mungu atusaidie sana tuweze kuvuka vizuizi vinavyotufunga katika maisha yetu. Huu uchambuzi leo tutaishia katika kanisa la Efeso na mstari huu wa 7, na kesho tutaendelea na ule mstari ule wa 8 na hadi ule mstari wa 11. Nikutakie baraka za Bwana za wakati huu, na nikuache na wimbo huu. Baraka za Bwana ziwe nawe. Umezunguka sana
kufikia hapo sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye.